wacha ujinga. Nyasubui naziwezi kuzima. Nikapangi wacha mimi nikavute. Banda moja nikafefe kazose. Unipepe ata mbere ya mbogi. Sitambui ngwe ngwe maujinga. Mamiwa maembe na mandisi. Mimi pinto ni mpoizi wa mavom. Jeni jeni ivike adi kwandom. Mapoizi wangu kupesi ni ma.com. Apo kando wengine wanakura jabo. Na wengine kwa vinyanza. Aya, twende ikori.